Yaya unaweza nitamukspenda nite mwiko ugali kinitato la mama pia nitaitiga by the way na nkija kwako nitakula na vyombo sita osha by the way. Na the reason why niko hapa, oh before sijaanza, by the way sijui kama umenotice niko na kitamba mpya ya blue. By the way, thanks to Steve Simple Boy, ndo ameman surprise na kitamba. Oh, na Valentine haijafika by the way, but thanks Steve. The reason why niko hapa mimi kama mwex ni kuelimisha wanaume kitu kimoja. Wanaume, balisheni style ya kusurprise madem wenu this Valentine. Oh, waje mnafaa kufanyaje? Usizoe kupeleka dem to out na mnunulia chipo, pizza, kuku, juice. No, please, balisheni, mpeleke makaburini. Akikuuliza why are we here babe and it is Valentine, mwambie babe nimeona kusurprise ni kuoneshe penye wale watu kukula fair wanaletwa. Na by the way, kitu ingine, sisi kama maslay queen, hatutaki wao wanaume wa hivi by the way. So kama unajua wewe ni mwanaume na unataka ku date slay queen ama unataka date na slay queen this Valentine, kitu yenye unafaa kufanya, jijue, ujiamini. Na maanishaje ukisema jijue? Kama unajua unaweza, unawezana, unawezaenda round 10 unapumzika Kipchoge, that's the man I'm looking. By the way, kama unajua wewe ni wale wa mosho mmoja kama Ariel Kakando by the way. And by the way, kitu ingine, day ya Valentine mwanaume, vatisho ya Jubilee ama TNA. Jubilee is the best by the way, ya red. Babe akikuliza babe, umevatisho ya red, yes, but why Jubilee? Unamwambia babe, sini juu tuko pamoja.